Hii ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa kasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Video ambayo ilimuonesha shehe mmoja akiwa na bwana mmoja aliyevalia nguo za kijeshi. Video hii ambayo ilionyesha walikuwa katika sehemu fulani katika duka la kuuzia vifaa vya umeme, Tenga Electronics, ambapo walikuwa wanaojiwa kwa undani kabisa ni kwa nini mmoja wao amevalia nguo za kijeshi ambazo sio za kwake, lakini shehe huyu akielezea jinsi walivyokutana na huyu bwana ambaye amevaa nguo za kijeshi. Pengine ilikuwa haujui kiundani ili sakata likoje, lakini nimejaribu kukuchambulia kidogo kwa kina, japo bado hatujapata full exclusive, full package kuhusiana na hili swala liendaje, lakini kwa kile kidogo ambacho tuko nacho, basi Blue House tena kuelezea kuhusiana na hili jambo kidogo. Mimi ni Daud Alexander Scott Rizzi, hapa ni Blue House Dax Media. Sasa hili sakata la hii video ambayo linamuonesha bwana huyu akiwa amevalia nguo za kijeshi pamoja na ushe lilikuwa liko hivi. Huyu bwana ambaye amevaa nguo za kijeshi ilisemekana kwa maelezo yake ambayo aliweza kuyatoa wakati anojua kupitia hizo hapo clips ambazo takuwekea uweze kutazama hapo mwishoni. Alikuwa anasema kwamba alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa wanalala naye ghetto moja, ambaye huyo bwana alikuwa ni mwanajeshi. So huyo bwana alivyorudi kutoka huko kambini aliweza kuvua hizo nguo za kijeshi jinsi kama unavyoziona. Alivyozivua ndipo bwana huyu akazivaa, hatimaye alivyozivaa kenge zake mtaani bana. Katika moja na mbili, kweli watu wengi pengine walijua huyu ni mwanajeshi kabisa, na hii ni kutokana na muonekano wake, jinsi alivyokuwa amevalia, hata pia jinsi nywele zake alivyokuwa amezinyoa, pia lokati unaweza kuona pia labda huyu kweli ni mwanajeshi. Lakini wanajeshi kwa wanajeshi siku zote wanajuana tu, hata kama uweje lazima kama mwenzako akikuona anajua kabisa huyu ni mwanajeshi, lakini kama so mwanajeshi mwenzako pia mwanajeshi anaweza kagundua hilo kuwa wewe ni mwanajeshi feki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa akiingia katika mtaa wa Kariakoo huko Dar es Salaam majira ya jana mchana. Clip hiyo ni ya jana mchana, lakini imeanza kutrend kuanzia usiku wa leo na mpaka sasa inaendelea kupanda kwa kasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. So akaja katokea bwana mmoja ambaye aliwakamata, hatimaye kaanza kuwahoji. Cha kwanza alivyoanza kumhoji kamuuliza kitambulisho chako kiko wapi? Amevalia nguo za kijeshi, mwanajeshi fake naweza nikasema hivyo. Akasema kwamba sina kitambulisho, na hii ni baada ya kutaitishwa. Ukiangalia katika clip za hapo mwishoni utaona kabisa alikuwa anapigwa hadi makofi, akataitishwa. Kwa mwisho wa siku akazungumza ukweli kwamba yeye sio mwanajeshi. Hizo nguo alivaa nguo za rafiki yake ambaye alienda getoni akavua hizo nguo, hatimaye jamaa akajitundika katika mwili wake. Hiyo yote sijui ni kutafuta sifa ama kutafuta kuogopwa na watu, ila bwana huyu akatoka akaingia zake mtaani. Hiyo ni Dar es Salaam pale Kariakoo. Wakaingia katika duka moja ndipo walipokamatiwa huko akiwa na huyu hapa shehe. Nitakuachia uweze kutazama jinsi walivyokuwa wanahojiwa na jinsi sakata lilivyokuwa limeenda. Lakini hapo mwishoni walikuja kukamatwa, lilikuja tenga la kijeshi pamoja na wanajeshi kadhaa MP ambao walikuja kuwakamata huyu shehe pamoja na huyu bwana. Na hii ni baada ya kupigiwa simu na huyu mtu ambaye alikuwa anahoji katika ile duka la vifaa vya umeme, Tenga Electronics. Walivyojua kusadika kwamba hawa watu ni wanafanya udanganyifu fulani. Hivyo wakati anahojiwa mwisho wa siku akaja kapigiwa simu wanajeshi wenyewe, wakaja kumchukua, akiwemo wanajeshi yule ambaye inasadikika ndo aliziacha zile nguo pale magetoni ambaye bwana huyu alikuja kuzivaa. Mwisho wa siku ikaja ikasababisha sintofahamu kupitia mitaa ya Kariakoo hapo jana. Sasa baadaye wakaja wakakamatwa wakaingizwa katika tenga, lakini pia ukiangalia clip hiyo hawakukamatwa hawa wawili tu, walikuja kukamatwa pia na mwanadada mmoja ambaye bado sijafahamu kisa chake cha kukamatwa ni nini pia, lakini nafikiri jinsi habari zinavyozidi kwenda baadaye tuje tupate exclusive mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tutakuletea hapa Blue House Dax Media. Langu jina mimi naitwa Daud Alexander Scott Rizzi. Ukisubscribe ndio unakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza ambaye utakuwa unapata update zetu kila wakati. Tazama hizi hapa clip, lakini pia utashusha comment yako. Unalionaje ile hapa jambo kwa wanajeshi kadhaa ambao mara nyingi huwa wanajiita wanajeshi fake wakivaa nguo za wanajeshi? Pengine hizi nguo za wanajeshi ni kweli, labda wanajeshi marafiki zao, wanajeshi ndugu zao wanazivaa hizi nguo, lakini pia wanaingia mtaani kuonesha watu kwamba bana na mimi nimo. Lakini ukija kuchunguza wao ni wanajeshi fake, wana vitambulisho wala hawana mafunzo yote kuhusiana na mambo ya kijeshi. Hapo nyuma pia ilishi kutokea mtu kama huyu alikuwa amevalia combat kaingia mtaani, pia aliweza kukamatwa. Nafikiri ilikuwa ni Zanzibar mwaka jana kama sijakosea. Mtazama hizo hapo clip, lakini pia utaweza kushusha comment yako. Alipopita akaacha nyumbani ukachukua. Unakaa geto moja. Anko, usinichezee sawa? Unasikia?
Na ule ana kombati zako. Umesikia? Amevaa kombati zako full huko kale yako. Ni boda boda ameanza kuingia dukani mimi wewe ndio ulikuja na wewe sio unajua kwa kwake. Dada pia anamjua. Kakake ni mwanajeshi dada pia. Dada pia alikuwepo. Hana kitambulisho chake kwa. Hana kitambulisho, nguo ni zako. Nani kwanza kuingia? Kindo. Data Kindo. Nani Filipo? John Filipo na Kindo. Data kitambulisho chako chochote ulichonacho. Kwanza na wewe umemtoa wapi? Mimi nimepewa Zogwale. Mimi Zogwale ambapo nimejenga. Mimi ni shehe wa msikiti wa Zogwale, Masjid Rahman. Tena leo nimeacha kuswali Ijumaa, nimempa mtu msikiti aswalishe. Kwa kuwa mimi nimekuja na huyu huko Bukariako. Unaniacha. Aliniahidi mimi ni rasiba yangu, aliniahidi tunakuja kununua toyo. Ambapo tunapokuja hapo hata maelezo ambayo alikuwa anatoa, ameelezea kwamba tumekuja kununua toyo. Tena dada yake anamjua ni askari. Dada yake. Tena huyo ambaye kama kumpiga pingo afande kwa mpige huyo. Ngoja atoe maelezo. Hamna nini pigwe sawa. Toa maelezo dada. Kindo. Data Kindo. Nani Filipo? John Filipo na Kindo. Data kitambulisho chako chochote ulichonacho. Kwanza na wewe umemtoa wapi? Mimi nimepewa Zogwale. Mimi Zogwale ambapo nimejenga. Mimi ni shehe wa msikiti wa Zogwale, Masjid Rahman. Tena leo nimeacha kuswali Ijumaa, nimempa mtu msikiti aswalishe. Kwa kuwa mimi nimekuja na huyu huko Bukariako. Unaniacha. Aliniahidi mimi ni rasiba yangu, aliniahidi tunakuja kununua toyo. Ambapo tunapokuja hapo hata maelezo ambayo alikuwa anatoa, ameelezea kwamba tumekuja kununua toyo. Tena dada yake anamjua ni askari. Dada yake. Tena huyo ambaye kama kumpiga pingo afande kwa mpige huyo. Ngoja atoe maelezo. Hamna nini pigwe sawa. Toa maelezo dada. Kindo. Nani Filipo? John Filipo na Kindo. Data kitambulisho chako chochote ulichonacho. Kwanza na wewe umemtoa wapi? Mimi nimepewa Zogwale. Mimi Zogwale ambapo nimejenga. Mimi ni shehe wa msikiti wa Zogwale, Masjid Rahman. Tena leo nimeacha kuswali Ijumaa, nimempa mtu msikiti aswalishe. Kwa kuwa mimi nimekuja na huyu huko Bukariako. Unaniacha. Aliniahidi mimi ni rasiba yangu, aliniahidi tunakuja kununua toyo. Ambapo tunapokuja hapo hata maelezo ambayo alikuwa anatoa, ameelezea kwamba tumekuja kununua toyo. Tena dada yake anamjua ni askari. Dada yake. Tena huyo ambaye kama kumpiga pingo afande kwa mpige huyo. Ngoja atoe maelezo. Hamna nini pigwe sawa. Toa maelezo dada.